Kwamba shughuli za kutafuta watu waliokwama ndani ya jengo lililoporomoka katika eneo la Seasons kwenye mtaa wa Kasarani hapa Nairobi zinaendelea hii leo licha ya mvua kutatiza shughuli hiyo. Jengo hilo la gorofa kadhaa lilianguka jana wakati ujenzi ukiendelea, na kwa kulingana na wale walioshuhudia, waliokwama ndani hawajulikani ni wangapi, ingawa kuna baadhi ambao waliokolewa mapema jana jioni. Mwanahabari wetu Seth Olale yuko huko na hivi sasa tunaungana naye atupashe ni kipi haswa kinachoendelea. Seth, hebu tueleze mwanzo, hali ya anga iko vipi katika eneo hilo? Manake tunajua maeneo mengi Nairobi mvua inanyesha, na hivi sasa ni kipi kinachoendelea? Na mvua ni Kasarani, ambapo shughuli tu ya kuokoa wale ambao wangali tu wamesalia pale ndani la jengo hili ambalo liliweza tu kuporomoka ama kuanguka hilo jana. Lakini kwa sasa tunataka tu tumsikize afisa mkuu, yani National Construction Authority, kumpa kwamba kuna vitengo maalum ambavyo vimewasili hapa. Kuna kundi ambalo linaongozwa na jeshi la nchi, na vile vile kuna lile kundi la kuokoa waliosalia pale ndani, ikiwemo Red Cross na St. John's Ambulance. Vile vile kuna National Disaster Management Authority. Kwa hivyo tu ni makundi tofauti ambayo yako katika harakati ya kujaribu tu kuokoa wale ambao wamesalia. Lakini hivi sasa tu nimwalike Morris Akech, ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa National Construction Authority. Bwana Akech, kufikia tu sasa, hebu tueleza tu wa Kenya lao tu kuwaokoa wale ambao walisalia katika jengo hilo ambalo liliporomoka. Shughuli hilo linaendelea, lakini kufikia sasa tu, hebu tueleze, kuna matumaini yoyote, na shughuli hii inaendelea aje licha ya kuwa na mvua hapa katika eneo hili la Seasons? Asante sana bwana Seth. Kwanza nashukuru sana kwa fursa hii. Nataka kuchukua kwanza nafasi ya kwanza kushukuru wale wanaendelea kufanya njia ya uokoaji kwa hii site ambaye ni nyumba jengo ya ghorofa sita yenye ilibomoka jana wakati wa dhuhuri saa 8 na dakika kama 20 hivi. Mpaka sasa hii leo asubuhi wameokoa watu 8 wakiwa hai, wengine wakiwa kwa majeraha ndogo, wengine majeraha ile nzito kidogo wamelazwa. Wale wajeraha ndogo wametibiwa na wakaenda nyumbani. Kufikia sasa bado tunatumai kuna labda wale wenye hawaja hesabika ama unaccounted for, wachache wako pale. Hesabu hatujapata kamili, lakini inaweza kuwa kama watu 5 hivi ambayo labda wanaweza kuwa, na pia kisa kama hiki kitokea, watu wanaweza kuwa pia wametoroka, watakuja baadaye. So hiyo tu ni hesabu ile tunafikiria kwa saizi, ambapo hii rescue ikiendelea tutakuja kujua wakati itaisha iko namna gani. Labda tuambieleze tu, labda utachukua masaa mangapi hivi? Tunaona kwamba kuna excavator angalau 2, lakini hii shughuli kufikia sasa huenda ikafika ikachukua muda upi ili uweze kukamilika? Shughuli kwa sababu uwezi sema itachukua muda fulani, because inategemea, kwa sababu wanatumia wale wanaongoza hiyo operation wanatumia mbinu tofauti tofauti, juu hawezi enda tu ni kama unatoa kitu yenye imeanguka, lazima uangalie, kwa sababu lazima nia ni kuokoa maisha ile inaweza kuwa pale ndani. Kwa hivyo kulingana na vile wale watu wako ndani, inaweza chukua muda kidogo. Kama kungekuwa na watu, hii ni kitu ya muda chache sana, kwa sababu kuna uwezekano ya kuwa na watu pale ndani. Wakifikia mahali kuna karibu na mtu, lazima watumie mbinu ya kuweza kuokoa, kwa sababu ndio main objective maisha, unaniona? So uwezi sema itachukua muda gani. Na pia ukiangalia mvua pia inaendelea kunyesha, imenyesha asubuhi, lakini
ile tumaini iko ni kwamba hao maoperators wanafanya kazi nzuri sana, wanaendelea kufanya kazi hata kama kuna mvua, na hata sisi tuko hapa kuwapatia hiyo support, tuendelee pamoja. Hii ni ushirikiano ya multi-agency mingi, lakini hatuwezi sema itachukua muda gani, lakini ikienda sana labda by kesho ama ikifikia inaweza kuwa imeisha.